Hali ya taharuki ilitanda baada ya mtu mmoja kuuawa baada ya kushambuliwa na mbwa katika kampuni ya Smart Kenya Limited iliyopo hapa jijini Nairobi. Jamaa huyo ambaye anadaiwa kuwa bawabu alivamiwa na mbwa huyo alipokuwa kishika zamu yake ya usiku alipovamiwa bila yeye kujua. Wamiliki wa kampuni hiyo wamedai wameshangazwa na kisa hicho kwani mbwa wao walikuwa na mazoea ya bawabu huyo. Last night I was given a call at about 1:20, 1:15. That incident happened here at my yard, that one of my guard was bitten by the dogs. So I didn't expect it to be that big. So when I rushed back here, when I entered the gate, we could view the, because the gate was locked from inside. The guard had all the keys and everything. So we jumped in, opened the gate, and the dog had bitten the guard completely off.